last Olympics, Zilizala Viwanjani of Ethiopia looks likely to repeat that triumph, but it's too early to make any predictions. And here's the marathon leader back in the stadium. It's Zilizala Viwanjani, as was expected. On September 24th, 1988, Lawrence was in second place, halfway through the fifth leg in a 7-race series during the Summer Olympics in Seoul, Korea. The conditions were awful, and the competition was almost stopped with wind gusts up to 35 knots. Just then, the vessel carrying 2 fellow athletes capsized. Both men were injured and in a dangerous position. Without hesitation and the possibility of a medal on the line, Lawrence immediately took action, dragging both competitors onto his boat and delivering the 2 men to a rescue boat before returning to the race. He didn't win the race, but Lemieux was awarded the Pierre de Coubertin Medal for Sportsmanship, as well as winning the respect and admiration of the world. Naam, barabara kabisa mpenzi mtazamaji, hujambo kwa moyo mkunjufu na kukaribisha katika makala haya ya Zilizala Viwanjani. Tunaona kwamba kijibaridi cha Nairobi na cha nchi nzima hakija kuathiri wewe mpenzi mtazamaji, na kwamba unabugia kopo lako la uji ukitizama makala haya ya Zilizala Viwanjani popote pale ulipo mpenzi mtazamaji. Studioni na Somo Hasani mwana wa Ali. Somo, vipi? Nashukuru, na si kopo tu la uji. Shati safi. Inamaanisha la jana? La jana lilikuwa na kwa hiyo na upgrade siku hadi siku. Na upgrade. Na nafikiri si kopo tu la uji, ukimwambia mtazamaji umenikumbusha uji wa mkwaju. Wakati kama huu uji wa mkwaju unasubiri uchanganuzi na baadaye mechi za kuwekeza. Natumai leo kipindi si nusu saa kama jana. Au sio? Mambo mazuri? Kweli kabisa. Nashukuru. Nipo. Kikubwa ni kama ulivyosema, timu zinajaribu kurejea nyumbani, maruerue yale ya Jumuiya ya Madola, tukisubiri kujua nini ambacho hakikupikwa huko. Alafu nini kingine, Gor Mahia. Bila shaka tunaitakia kila laheri jioni ya leo. Na nilivyokueleza jana, wa Kenya wanapokuwa katika maandalizi mabaya na matatizo ndo kufanya leo Gor itafanya majambo. Itafuzu. Naam, tupate kimbwanga cha siku mpenzi mtazamaji. Jump into the water from the highest altitude, 58.8 meters. A brave man who dared to jump from a height that exceeds the top floor of the Tower of Pisa was a Swiss Lasso Schaller. Schaller chose a picturesque waterfall to set the record. He reached a speed of 123 kilometers per hour before hitting the water. The highest jump into water horizontally in a manner akin to the belly flop. It was made by Professor Splash, whose name is Darren Taylor. Darren jumped from a height of 11.5 meters into only 30 centimeters depth pool. Probably, this was a very painful record. World record for the mile on 2 wheels. Instead of the traditional race on the Grand Mini Track, Juke set a new world record for riding on 2 wheels at the Speed Festival in British Goodwood. More precisely, in the Guinness Book of World Records, he got with the record for driving a mile in the fastest time on 2 wheels with a 4-wheeled car. One-wheeled marathon. Doogie Lampkin completed the course of this famous Isle of Man on 1 wheel, length of almost 60 kilometers, and lasted 1 hour and 35 minutes. All this time, the skillful biker needed to maintain balance with all road jokes like altitude difference, fight the wind. Naam, ni kimbwanga mpenzi mtazamaji. Kabla wajumuisha watazamaji wetu katika mitandao ya kijamii, ningependa kwenda moja kwa moja katika afisi kuu za shirikisho la soka nchini FKF, ambapo Daniel Amokacha ambaye ni balozi wa uenyeji ama timu nchi ya Morocco ambayo inatafuta uenyeji
wa maandalizi ya mwaka 2026 yupo nchini. Hivyo basi ningependa kujiunga na mwanahabari mwenzangu Ahmed Abula. Je, ni yapi ambayo yamejiri katika ujio huo wa Daniel Amokachi ambaye alisakata soka na the Super Eagles? Manake naambiwa kulikuwa na kikao na wadau wa shirikisho la soka nchini. Yapi ambayo yamejiri? Na masana kuna mengi ambayo yamezungumzwa hapa katika makao makuu ya shirikisho la soka nchini Kenya. Kumbuka kumesalia takriban siku 55 kujua mbivu na mbichi iwapo Morocco watapata nafasi ya kuwa timu ya pili kutoka bara la Afrika kuandaa kombe la dunia mwaka 2026. Na katika hali ya kutaka umoja na pia ushirikiano kutoka kwa nchi kadhaa kutoka bara la Afrika, kikosi kutoka Morocco wakiongozwa na mchezaji ambaye aliwahi kuichezea timu ya taifa ya Nigeria na mzungumzia Daniel Amokachi walikuwa hapa na kaweza kushirikiana na shirikisho la soka nchini ili kutuma rasmi ombi na kutaka muungano kutoka bara la Afrika ili kupata azimio lao la kuandaa kombe la dunia mwaka 2026. Amezungumza kwa marefu na mapana Daniel Amokachi, lakini kwanza nataka nimshirikishe rais wa shirikisho la soka nchini Bwana Nick Mwendo atuambie kuhusiana na ujio wake na ujio wa tume ile ama ujumbe kutoka nchi ya Morocco, kama je watafua dafu kuweza kushindana na nchi tatu ambazo zimeungana kwa pamoja. Nazungumzia Marekani, Mexico na Canada. Karibu Bwana Nick Mwendo kwenye Zilizala Viwanjani. Tuambie kuhusiana na ujio kwanza wa tume ama ujumbe kutoka kwa shirikisho la soka nchini Morocco na azimio lao, je litafikia kweli kuandaa kombe la dunia mwaka 2026? Ni ushindani. Kwa hivyo sasa ukiwa kwa kiwanja, mechi ikianza dakika la kwanza mpaka dakika 90, ndio hivyo. Hakuna mechi huanza kama bao liko neti. Kwa hivyo sasa ni kupiga ngome na kuona vile itavyokuwa. Morocco wanajiandaa, wamekwenda South Africa, Zambia, Lesotho, kila mahali. Sisi kama Afrika tumesema kwamba ni Afrika wenzetu wameonyesha bidii. Basi ni heri sisi tuwape motisha, tuwa support, ndio tuone namna gani. Ndio maana walikuwa hapa leo kusema kwamba tumekuja rasmi na tunataka support ya Kenya, na tumeshukuru kwao wametuletea bid. Tunawatakia kila laheri, alafu tuone hapo mbele basi hatimaye itakuwa vipi. Ni ujumbe gani ambao wamekuja nao pamoja kuwaletea kama FKF? Wanasema kwamba bid ya Morocco sio ya Morocco tu peke yake, kwamba ni Afrika, na kwamba kuna mambo mengi walioanza kufanya na watakayofanya katika siku zijazo kuhakikisha kwamba Afrika nzima inafurahia kuwepo kwa 2026 World Cup. Vile unavyojua itakuwa ni mataifa 48 na tunatarajia Kenya kuwemo. Kwa hivyo ni rahisi kwetu kwenda Morocco kuliko kwenda East Coast ya Amerika ama Canada. Ni rahisi kwetu kwenda Morocco. Kwa hivyo tunaona kwamba ni rahisi pia kwa Kenya kupata visa kwenda Morocco kwenda kushabikia timu yao. Na kuna benefits nyingi kwa sababu Europe pia ni karibu, ukiwa pale unaweza kwenda haraka ukarudi. Kwa hivyo wachezaji watakaokuwa wanachezea Europe pia watasaidika. Kwa hivyo tunaona sisi kwamba ni vyema na vizuri kuwapa support wanayohitaji, na wametoka mbali kweli wakaja kutuomba na kura, tunasema sisi tuwapatie support. Utakuwa miongoni mwa wajumbe ambao watapiga kura, wajumbe ambao pengine usemi wao utasema kama kweli watapata hiyo nafasi. Ukiangalia bara la Afrika, umoja wanao kutoka bara la Afrika kuwa zaidi ya mataifa 50 ambao yanatarajiwa kuwa yatawapigia Morocco kura. Nafikiri mataifa mengi ya Afrika, siwezi kusema mangapi, lakini mengi vile nimevisikia wenzangu watawapigia Morocco kura. Lakini sio hivyo, unahitaji kura 104 kushinda hiyo kura. Na hiyo kura haitakuweko secret ballot, ni kuinua mkono. Kuna Europe, kuna Asia, kuna CONCACAF, kuna South America, kuna mataifa mengi yatakayokuwa pale. Kwa hivyo lazima Morocco waonyeshe umahiri wao wa kufanya hiyo siasa. Ni siasa kweli, na ni siasa hali ya juu kabla nakuambia. Kwa hivyo sisi tumesema tuwapa support kwa sababu wao peke yao ndio wamekuja. Tunangoja tuone itakuwa vipi. Kwa hiyo kura moja kutoka Kenya tayari wanayo, umehakikishia? Sisi kama watakuwa pale wamekuja kwetu, wametuomba, tumehakikisha tutawapa kura yetu. Kwa hivyo sasa ni wao wafanye kazi. Kura yetu ni moja tu kwa kura 210 na haiwezi kufanya wakashinda.
lakini ni unajaza kikapu. Wametoka South Africa, wamekuwa Zambia, wamekuwa Lesotho, wamekuwa wapi na wapi, wako na ambassador 6, wamejipanga vizuri. Tumekwenda tumecheza pale Morocco, tumeona kweli wanaweza, na viwanja walivyojenga na watu na hospitality na vile wamefanya mambo yao pale, tunaona wanaweza kufanya. Sisi tunaweza tu kufanya hilo ndogo la kusema okay, tutawashika mkono. Sasa ni nyinyi mfanya kazi yenu, muone kwamba mataifa mengine yatakuja na tufanye kazi nao. Wamefika hapa mahali walipofika. Kama Kenya tunajifunza nini kutoka kwa Morocco ambao hivi sasa wanawania kuandaa kombe la dunia? Tunajifunza seriousness, commitment ya hali ya juu sana, kutoka juu kabisa katika nchi mpaka chini. Kama tunataka Kenya vile tunavyotaka 2020 kufanya World Cup, kufanya Women Cup of Nations, kufanya mambo makubwa katika football na viwanja vetu na vijana wetu. Sisi katika FKF tumeanza under 13, under 15, under 17. Under 17 sasa iko Sekafa inacheza, under 20 inakwenda Kwesho Rwanda. Sisi katika uwezo wetu tumefanya zaidi na tutatengeza zaidi, lakini nchi nzima kuanzia wewe na mimi na yule mtu wako pale katika street, lazima tuonyeshe hiyo seriousness ya kutaka kufanya mambo ya hali ya juu. Ndio tukiomba na sisi nafasi ya kuhost hizi World Cup na mechi kama hizi, basi wenzetu wataona kwamba tunafaa, na ninaweza kuambia kwamba Morocco wameonyesha hilo. Asante sana Bwana Rais Nick Mwendwa, na kila laheri katika azimio lako la kuendeleza soka ya Kenya. Hassan Juma na Hassan Mwana Ali, habari ndio hiyo mmeipata studioni kuhusiana na msimamo ambao wako nao shirikisho la soka nchini Kenya. Na hapo awali pia tulipata nafasi ya kuzungumza na mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Nigeria Daniel Amokachi, na alikuwa na haya kusema kuhusiana na azimio hilo la Morocco kuandaa kombe la dunia mwaka 2026. It's all about Africa. It's all about Morocco 2026 World Cup bid. When Morocco beach is the continent of Africa that beach. And we cannot do, when I say we, I mean Morocco, we cannot do without the continent, because the continent is Morocco and Morocco is the continent. This is our 6th stop. You know, we've been to the Kosafa region, from South Africa to Zambia, Lesotho, Swaziland, Zimbabwe, and then we have to end up here. And I'm not just the only ambassador traveling. We have other 5 ambassadors traveling around the continent. If you agree with me, because the world did agree with me that it took our continent 100 years before it hosted the World Cup in 2010 in Africa, in South Africa. Why should we wait that long? Na habari ndio hiyo kutoka kwa mchezaji ambaye anafahamika miongoni mwa wachezaji waliokuwa na matata uwanjani akichezea Super Eagles ya Nigeria. Kibarua wanacho Morocco kuweza kufikia azimio hilo mwaka 2026 kuwa nchi ya pili kutoka bara la Afrika baada ya Afrika Kusini mwaka 2010 kuandaa kombe la dunia. Wanashindana na nchi 3 ambazo zimekuja kwa pamoja, Marekani, Canada na Mexico, na mshindi atatajwa tarehe 13 mwezi Juni, siku moja kabla ya kombe la dunia tarehe 14 mwezi Juni mwaka 2018 nchini Urusi. Wanahitaji kura 104 na hata zaidi. Kumbuka wajumbe 207 ulimwenguni wanatarajiwa kupiga kura, akiwemo rais wa shirikisho la soka nchini Kenya Hassan. Kwa hiyo kibarua wanacho Morocco na safari tayari ya kutafuta kura inaendelea. Kwako studioni Hassan Juma na Hassan Mwana Ali. Naam, asante sana Dilidong Ahmed Abula Kazi Kuntu, asante sana. Somo Morocco. Kuna mengi ambayo tutazungumzia Morocco, manake Kenya ilikuwa inawania uwenyeji wa dimba la CHAN mwaka 2017. Kisha uwenyeji huo katwaliwa na Morocco. Wazungumziaje uwenyeji huu? Kwanza uwenyeji huo wa CHAN na uwenyeji huu wa kombe la dunia. Manake ukiangalia anazungumza pale Amokachi na ni jina kubwa lile tunapozungumzia kabumbu barani Afrika zama zake, the bull akiwa timu ya taifa Super Eagles, akaja akawa kwenye ile technical bench. Asani si mara ya kwanza Morocco, manake mara yao ya 5. Na nakumbuka wakati Afrika Kusini na kwa mwenyeji 2010 walikuwa pia wamerusha
ndoana kutaka kuwa wenyeji. Na ukiangalia taifa la Morocco, hasa nchi za kaskazini mwa Afrika, Morocco, Misri, Tunisia, miundo msingi, jinsi wanavyoishi wale jamaa, wajua wanapakana na bara Europa, wameambukizana. Hispania pale, Hispaniola. Ni nchi zimepiga hatua, ziko katika hali nzuri sana, na nimeona tangu hapo watambui Afrika, nikana kwamba wasio Afrika. Ni ile walitamani hata kwenda kucheza mechi zile za Euro. Ushapata? Lakini naweza nikasema kwamba kinachowapa nguvu ukiangalia ni kura pekee za bara la Afrika. Ni zaidi ya kura 50. Halafu nimesikia wanaungwaji mkono kutoka bara la Asia. Halafu Infantino ana ile soft love na bara la Afrika. Unakumbuka? Kwa hiyo naanza kuona na nikiangalia ule Mexico, Canada na Marekani kuwa kitu kimoja. Marekani wamekuwa wenyeji, unakumbuka kombe la dunia mwaka 94. Morocco ina nafasi nzuri Hasani. Wasiwasi wangu ni huu. Tumbo. Wewe angalia Urusi. Angalia Qatar. Kupewa ule wenyeji, kuna skendo. Zimemsumbua sana Seblata. Bonge la scandal, bonge. Si ndio maana lilimtoa Seblata. La kwanza, la pili, unakumbuka ule uchaguzi wa AU. Mama hapa nyumbani Amina Mohamed alikuwa frontrunner. Ilipofika kule alichezwa na wale ambao walikuwa wasema kwa upole. Sasa mimi hawa viongozi wa soka bara la Afrika watazungumza hivi, Nikimwendo tuna imani naye. Lakini utasikia tumeza ili tembea bahasha. Nikimwendo ameipa Mexico. Sisemi kwamba itafanyika, lakini ninachosema sana inawezekana. Bara la Afrika anything is possible. Lakini tuna imani Morocco atatamba. Naam, mwelekezo wangu madeka sekunde 2 tu ni wajumuisha watazamaji wetu katika mitandao ya kijamii, maana tungeuliza swali ambalo linafungamana na wenyeji huu, lakini ni habari ambazo zikuja baadaye kidogo. Kwa hivyo tuuliza swali ambalo linafungamana na mchuano wa leo usiku kati ya Manchester United na AFC Bournemouth, na tutakuuliza hivi: je, Manchester United itajikwamua dhidi ya AFC Bournemouth katika mchuano wa ligi kuu ya Uingereza leo usiku? Najua hivi majuzi walilazwa na West Bromwich Albion katika matokeo ambayo aliipa Man City taji. Ile ndio maana kuuliza, je, Manchester United itajikwamua dhidi ya AFC Bournemouth katika mchuano wa ligi kuu ya Uingereza leo usiku? Sema nasi @Hassan Juma, @Ali Kauleni, @Abul Ahmed, @SMkangae, #Zilizala Viwanjani. Na tunapumua kidogo, tukirejea tuna mengine mengi ambayo tunayo. Timu ile ya Lionesses imewasili nchini na mengine mengi ambayo pia tumekuandalia, hivyo basi usicheze mbali.